tulipaka rangi magogo, nikawaambia nitaonesha tunavyoendelea hapa. Na leo tayari tumemaliza kupaka rangi na tumeanza kufanya finishing ya hizo deki zetu zote nne. Karibu, leo nipatie mwisho ya swimming pool yetu hii ambayo tayari tumeifungia mziki, tumeanza kuiwekea kapeti la nyasi, tumeanza kuifanyia testing kwa kuijaza maji, na hapa tunapoendelea sasa tumeanza kuiwekea na furnitures. Kama unavyoona hii ni sehemu inaitwa Our California Village, na hii ndo design ambayo nimeifanya na imependeza kusema kweli. Nisiseme mimi, muangalia wewe mwenyewe. Swimming pool yetu ndo hiyo sasa, tushaijaza maji hapo, tumewekea urembo wa mawe meupe pamoja na hizo taa. Usiku hapa panawaka vizuri sana. Na hapa nilikuwa nakagua kuona ile overflow, nilikuwa naelekeza kwamba ya maji itakuwa na overflow upande mmoja, basi hiyo overflow nilikuwa naiongelea kwenye part 1, basi ndio hiyo naiona hapa na kuonesha kwa vitendo kabisa kwamba tumeweza kufanikiwa kuitengeneza. Na swimming pool yetu kishaanza kwa functional vizuri, utaona maji yakiwa yanatiririka hapa. Hizi ndo zile furnitures ambazo watu wanakuwa nakaa na kunywa vitu, hilo ndo ile bar nilowaambia, na hii ndo swimming pool yetu. Kinachofuata baada ya hapa ni kuisafisha hii swimming pool, lakini so far mambo yote yamekaa sawa, tunasema buguji buguji. Hapa tayari swimming pool imeanza kuifanyia usafi kwa kuwekea dawa. Dawa inaitwa chlorine. Ziko nyingi kampuni zinazotengeneza dawa za kusafisha swimming pool. Nitawapa tips za kufanya wakati wa kusafisha swimming pool. Siku ya leo nikasema ngoja nijaribu kudumbukiza iPhone yangu kwenye swimming pool. Kama unavyoona nikaidumbukiza. Kwa kweli sio jambo nalolishauri kuifanya. Hem, tuendelee kwenye swimming pool. Hapa sasa wanasafisha swimming pool, na hicho unachokiona ni kifaa kinakuwa kimekonektiwa na exit valve. Ile exit valve inakuwa inanyonya. Kwa inavyonyonya, kile kifaa ni kama suction valve, inavuta ile uchafu kinautoa, alafu haya maji yatuyapeleki tena kwenye reserve tank, tunaya dispose. Kwa kule kwenye setting ya pump inasetiwa kwamba ivute uchafu afu inaya dispose. Tuko jirani na mto, kwa haya maji huwa tumeya dispose moja kwa moja kwenye mto kule, ili kurahisisha usafishaji wa hii swimming pool. Kwa hicho kifaa unachokiona hapo ndo kazi yake ni kuvuta hicho hapa nimekishika mkononi, ndo hicho ambacho amekifunga kwenye ile hose pipe ambayo imeunganishwa kwenye exit valve, ambayo inavuta sasa ule uchafu na kuupeleka nje. Hichi ni kitendo kwa ajili ya kutoa mchanga huo unaoona hapo umeseto kule chini, na huu umeseto kwa sababu wakati tunaendelea na construction za vitu vingine tuko tushaweka maji kwenye swimming pool, kwa lazima tuisafishe iwe safi. Hii ni hatua muhimu sana ya kabla ya kukabidhi swimming pool kwa mtu. Inatakiwa ifanyie service walau wiki 3 wiki 4 kabla hujamwambia sasa hii swimming pool ni ya kwako. Katika hizo wiki 3 wiki 4 utakuwa unacheki kama swimming pool inapoteza maji, kama swimming pool iko salama, lakini pia utakuwa unamtrain mtu yule uliyemkabidhi swimming pool jinsi ya kufanyia service swimming pool yako. Kwa hapa umeona tunaanza kuiwekea dawa. Baada ya kuisafisha, tunaweka dawa ile, tunaichanganya vizuri, na afu tunarudishia maji kwa sababu tulikuwa tumeyapunguza ya maji, yamepungua kutokana na kufanya ile service ya usafi. Kwa hapa sasa tunayarudishia yale maji. Kama unavyoona swimming pool imeanza kung'aa kwa sababu hapo tumeweka dawa na tumesafisha floor ya swimming pool, na you can tell kwamba hapo unaweza ukajisikia kuogelea. Sasa hapa kweli tunaweza mtu akisema nataka kuogelea, tunamruhusu, anadumbukia, anaogelea. Bado hii kazi haijakabidhi, tunaendelea kuifanyia finishing ndogo ndogo, ikiwemo kufunga TV, kumalizia finishing za hiyo counter bar, lakini pia kuweka viti mule vizuri ndani ya maji. Lakini naweza kusema 98% au 99% tumemaliza hii kazi, kwa sababu mtu akija kweli anaona kweli hapa kuna swimming pool na tayari ipo tayari kwa watu kuingia na kuanza kuogelea. Kwa hii ndo ile step zote ambazo nilikuwa nawasumulia kuanzia part 1. Kama hujaangalia, rudi nyuma kwenye hii playlist, angalia part 1, angalia part 2, utapata tunaita siri za kujenga swimming pool ambazo kusema kweli pengine uweze kuzipata. Sisi ndio Swahili units wataalamu wa mambo. Wewe tutafute, uhakikishe unatupata na utapata huduma iliyo bora. Karibu sana.